Shika we. Kumbe hata mapepo anawanga na maringo. Shika ye. I command you now. Shikaneni. Shikaneni. Aya nyinyi wote. Shikaneni vizuri. Kabisa. Yeah, hivyo. Aya. Shikana vizuri. Sijaona. Shikana hivi. Shikana vile mnarokanga. Mnashika watu waje. Mnashikanga watu waje. Eh? Mnashikaje? Mnalala na wanaume aje. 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 Mnalala na waje. Hivyo. Aya, kufeni. Sema order. Yaani mkono wangu kunyosha hivi ni three face. Sema three face. Amkeni, order. Amka, kujeni hapa. Simama hapa. Simama hapa. Simama hapa. Kuja hapa. Umeangusha makanisa ngapi? Songa hapa. Nani? Ngoja, ngoja. Nani? Ngoja. Soka. Nani? Nani unatisha hapa? Hey, mimi ni mbegu mbaya. Hey. Kama hukuambiwa, nikuje. Ngoja, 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 ajana, ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Nani? Kujeni nyinyi wawili, kujeni. Kujeni. Ngoja, ngoja, kujeni. Ngoja, toka, acha, acha. Ngoja, ngoja. Ngoja, sijaakisha moto, ngoja niakishe. Nimekuja, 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 nimekuja. Sikukuja. Kitu gani jiji sasa? Hata jiji zihitaji asha. Na waangusha, kufeni. Chukua hii. Chukua hii. Tazama hiyo, naona hiyo. Naona hiyo. Naiangusha kama kuni. One, two, three.